Eh, wewe ulikata kunisalimia, nimechoma moja moja sasa imebakia transcript ya first year. Hello. Ebu hata niko pahali kwa mabusu huyu. Kuna kikev kingine hapa beast. Hizi ndio anafanya na piano. Wow. Siko sasa aenda Buda. Eh, wewe unafikiria nikikuja hapa? Oh, there's another way. Yeah, yeah. Down there. You can go down there. Yeah. But now we're going somewhere. Yeah. Boke! Buda. George, you came with some shots. Yeah. You came with some swimming shots. Yes.